Haya bwana. Sasa nadhani dakika ambazo tuliwapa wa join hapa zinatosha. Na kama nilivyowaambia kwamba Telegram sasa hivi bila VPN huwezi kuitumia. Kwa hiyo wengi changamoto inakuwa ni kubwa sana, wanashindwa kuingia kwa sababu ya VPN. Bila VPN Telegram huwezi kana nini. Kwa hiyo nadhani tunaweza kuwa wachache, na kama tutakuwa wachache basi ni muda waasisi wachache kwenda kuwafundisha wale ambao watakuwa hawapo kwenye hii meeting. Sawa sawa eh? Naomba tuendelee kwa sababu tunajitoshereza. Nilisema kwamba kuna kitu nitakifundisha alafu tutafanya analysis kiasi ili mambo yaende sawa sawa. Tuende katika raini moja. Sawa sawa eh? Na imani mnanipata ndugu zangu. Kabla ya yote naomba tutoe hii chat kwanza. Nituwe na praying hapo. Hai. Kwenye market kuna vitu vingi sana tunavifanya. Vitu vingi sana kulingana na namna gani wewe una focus na soko lako. Kila mmoja ana strategy ya kwake. Kila mmoja anajua kwamba nifanye nini sokoni ili apate nini. Kila mmoja anakuwa anaelewa hicho kitu. Sasa kuna kitu ambacho nilitaka niwaelekeze sana leo ambacho kinahusiana na mambo ya entry. The entry principle ambazo huwa tunazifanya sokoni. Lakini mara nyingi sana nimeona hiki kitu kina workout, kinafanya kazi sana kwa pair za USD. Kwa pair nyingine sija bezinazo sana, sample space nimetumia pair za USD. Nimetumia Euro USD, nikatumia GBP USD, nikatumia AUD USD, nikatumia NZ USD, nikatumia hizo kama sample space. Nikaona hiki kitu kina workout, kinafanya kazi vizuri. Na unaweza ukafanya nacho kazi vizuri kulingana na strategy yako unayokuwa unaifanyia. Pale ambapo utakuwa umefanya analysis, ukashajua direction ya hii market ni wapi, then hiki kitu utaenda kukitumia kama final confluence. Utaenda kukitumia kama entry yako ya mwisho kwamba sasa hivi nimeshapata kitu cha namna hii ambacho market itaenda either ni upward au ni downward. Sasa hivi mimi natakiwa nipate entry. Sasa hiki ni moja ya principle ambayo utaenda kuitumia kama entry yako sokoni. Naomba unisikilize vizuri. Kabla ya hapa nilifundisha kitu ambacho huko nyuma niliwafundisha kitu ambacho kinaitwa time frame coordination. Nilisema kwamba ni time frame coordination. Coordinated time frame. Sasa kwenye hii coordination tulisema kwamba kuna watu ambao wanatoka kwenye market time frame kwenda kwenye day 1 kuja kwenye day 1, lakini kuna mtu anatoka hapa day 1 kwenda kwenye 1 hour, lakini kutoka kwenye 1 hour anaenda kwenye 15 minute, lakini akitoka 15 minute anaenda kwenye 5 minute, anaenda kwenye 5 minute au hapa anaweza akachagua kwenda kwenye 5 minute au kwenye 1 minute. Hapa tulisema anaweza akachagua hapa. Lakini kuna mtu ambaye tulisema anaweza akatoka kwenye day 1, anatoka kwenye day 1, anatoka kwenye weekly time frame, then anaenda kwenye time frame ya 4 hour. Akitoka kwenye time frame ya 4 hour anaenda kwenye 30 minute. Kwenye 30 minute anaenda kwenye dakika 5, kwenye 5 minute kwenda kufanya entry yake hapo. Nilifundisha hivyo vitu na magani matukio ambayo unakuwa unaangalia katika hiyo coordination ambayo nimeitaja hapo, ambayo tunasema ni time frame coordination. Lakini sasa hiki kitu ambacho nakuja kukufundisha kwa mtu ambaye anatumia weekly, basi atatoka weekly na atakuja kukiangalia kwenye time frame ya kwao. Lakini mtu ambaye anatoka kwenye time frame ya day 1 atakuja kukiangalia kwenye time frame ya one hour. Kwa hapa tuna vitu viwili ambavyo nakuja kunani hapo, ambacho sasa tutakuwa na time frame mbili kwa kila grade ambayo nimeitaja hapo, ambayo ni day 1 pamoja na one hour. Sawa sawa eh?
au ni weekly pamoja na for hour. Kitu ambacho sita pendekeza zaidi uitumie hii, nitapendekeza zaidi uitumie hii hapa juu ambayo inaeleweka zaidi katika huu mfumo ambao naenda kukuelekeza hapa. Naomba unisikilize vizuri, hiki kitu ninajitoa tu na wapa ndo sadaka yangu ambayo ni ya kuanzia wiki. Kwa hiyo naomba unisikilize vizuri. Inawezekana unajua au inawezekana haujui kabisa. Au inawezekana unajua au ulisahau. Kwa hiyo nafanya kazi ya kukukumbusha, na yule ambaye alikuwa hafahamu nafanya kazi ya kumfundisha, na yule mtu ambaye alikuwa haelewi chochote kabisa na mwelekeza hapa. Kwa hiyo sasa katika mazingira haya hapa nitapendekeza utumie hiki kitu. Sasa kwenye hii time frame itakupa, lakini riski yake ni kubwa sana. Kwenye time frame ya fuawa riski yake ni kubwa sana. Kwa hiyo hapa utaanza kutafuta vitu vingine zaidi ili kupata confidence iliyo nzuri. Lakini hapa unaweza kaenda mazima kwenye time frame ya 1 hour, unaweza kaenda mazima. Unatoka kwenye time frame ya day 1 unakuja kukifanya hicho kitu kwenye time frame ya 1 hour. Kwa hiyo unaweza kupata entry kabisa kutoka kwenye time frame ya day 1 na kuja kwenye time frame ya 1 hour. Kama utaona riski yako ni kubwa zaidi, bado haikubebi, basi utajump kwenda kwenye 15 minute. Kwenye 15 minute utajump kutoka hapo kuja kwenye 15 minute, then utafanya entry basing na hiki kitu ambacho umekiona kwenye time frame ya 1 hour hapo. Sasa namna gani tunakifanya hicho kitu? Ni kitu cha namna hii. Wakati tunasoma tuliangalia kitu ambacho kinaitwa liquidity. Kwenye liquidity, wakati tunasoma, wakati nafundisha, nilifundisha kitu ambacho kinaitwa liquidity. Na liquidity tulisema liquidity zipo nyingi, lakini moja ya liquidity ambayo tulisoma tulisema kwamba inaitwa order block OB. Sasa kwenye OB hapa ndio kitu ambacho tunaenda kukiangalia. Hatutaangalia OB kwa sababu kipo nje. Najua wengi mnajua OB ni nini. Kipo nje na OB. Sawa sawa eh? Kwa sababu tulisema kwenye OB ukidefine what is OB, kwanza tutasema kwamba OB ni last, au tunasema ni last bullish candle au bearish candle katika trend fulani, au after validation and invalidation ndio tunapata OB. Hapa sifa za OB tulizitaja kwamba lazima upate validation na invalidation upate hapo, lakini pia uwe na last bearish, uwe na last bearish candlestick, bearish au bullish candle uwe nayo hapo, sifa ya order block. Lakini pia iwe engulfed hiyo order block. Tulisema hivyo, tulisema sifa ya OB inakuwa hivyo. Lakini sasa nawakumbusha kidogo kabla sijaenda kwenye mada yenyewe. Lakini leo tuta opt kidogo, tutaitumia OB kama OB, lakini sio OB kwa sababu itakuwa haina sifa za OB. Kwanza kuna muda hautaona validation na invalidation, hutaiona ndani. Lakini pili hautaona hicho kitu ambacho tunasema ni engulfing sometimes hutaona, ila kuna muda mwingi utaona kwamba kuna bearish candle au kuna bullish candle basing na kwamba unaweza kaona kwamba market either ipo katika bullish form au ipo kwenye bearish form. Kwa hiyo tutaenda kudili na hivyo vitu viwili hapa. Kwa mfano, kwa namna hii ninachokitumia hapa unaweza kukutana na market ambayo iko namna hii hapa. Unakutana na market ambayo iko namna hii, ilikuwa ni bearish. Let us say kwamba ilikuwa ni bearish. Tunaiweka market yetu ilikuwa ni bearish namna hii. Alright, kwamba hiyo ni bearish market. Alafu unakutana na market ambayo imekaa namna hii, then unakuja kukutana na bullish market ambayo imekaa namna hii. Alright, imekaa namna hii hapa. This is bullish candle, this is bullish candle, namna hii market yetu utakuta imekaa namna hii, imekaa namna hii.
hii ni market yetu ambayo imekaa namna hii. Sasa unaweza ukakuta kwamba hii market imetoka katika direction ya namna hii huku. Unaweza ukajikuta kwamba hii market ilikuwa inatoka katika haya mazingira ya huku. Kwamba market yetu inatoka katika mazingira haya, then market yetu ikawa imetengeneza kitu cha namna hii. Kwamba market unaikuta ipo katika hili eneo. Ipo katika eneo hili hapa. Ipo katika eneo hili. Sasa ni nini ambacho unakifanya? Unakifanya katika hili eneo. Kuna kitu wakati tunasoma price action nilifundisha, nikasema kwamba kinaitwa tulisema kwamba ni candlestick formation we see it see tunasema ni candlestick structure we see it see formation. Yaani namna gani candlestick zinakuwa zimetengenezwa na zinakupa taarifa gani. Sasa taarifa ambayo unakuwa unapewa hapa, wanakuambia kwamba ni bullish market inayokuja, kwamba ni bullish market ambayo inakuja. Sasa nakuja kujiuliza kwamba hii market katika hili eneo, wakati wa hii market inakuja huku, sina validation. Yani hii candlestick katika hili eneo, manake hii ndo ningeita kwamba ni OB. Endapo katika hili eneo tungekuja kuvunja huku juu, tungekuja kuvunja katika hili eneo, tungevunja huku juu. Kwa hii market katika hili eneo tungekuja kuiita kwamba hii ni OB, lakini siwezi kuiita OB kwa sababu hatuna validation huku. Na ili uwe na validation huku lazima uwe na invalidation katika hii point hapa. Yani unapata invalidation baada ya kupata validation. Huwezi ukawa na invalidation wakati hauna validation. Tunajua hicho kitu. Kwa katika market ya namna hii tunasema hii market unatumia hizi information katika hii candlestick kwamba hii market ukiikuta imekaa hivi, na mara nyingi sasa hapa tunaipata katika time frame ya day 1. Katika time frame ya day 1 katika mazingira hii day 1. Sasa nikiipata katika mazingira ya time frame ya day 1 na kuja kwenda kwenye time frame ya 1 hour, kwenye time frame ya 1 hour, katika time frame ya 1 hour. Time frame ya 1 hour itakaaje? Ukiona hiki kitu umekiona kwenye day 1, manake kwenye time frame ya 1 hour utaenda kuona kitu cha namna hii. Kwamba hii market itakuwa imetoka katika hili eneo, utakuta imekutengenezea hapa ndani. Kama ni bullish market, utakuta kwamba imekutengenezea kitu cha namna hii. Inaweza ikawa imeshift kabisa, lakini hapa ndani kwenye hii candlestick inakutengenezea kitu cha namna hii. Inakutengenezea kitu cha namna hii. Hapa ndani inakutengenezea kitu cha namna hii. Mnanisikia hapo? Mnanielewa? Ndio mkuu. Kwa katika mazingira haya unatengenezewa kwenye time frame ya 1 hour, utakuta kuna kitu cha namna hii. Ambapo utakutana na liquidity ambazo zipo katika hili eneo hapa, katika hili eneo. Kwa sababu hii market unaikuta iko hapa kwenye day 1, iko hapa. Lakini hapa ndani kwenye hili eneo ndio utaenda kukutana na hii liquidity ambayo unakutana nayo katika hili eneo hapa. Katika eneo hili hapa unaenda kukutana na liquidity hapa ndani. Day 1 imekaa very smooth katika hii point hapa. Kwa 1 hour unaenda kukutana na kitu cha namna hii. Kwa namna gani? Kwa namna hii hapa. Kwa namna hii hapa. Naomba, kuna watu wameingia hawana uwezo wa kuongea. Naomba niwafungulie waweze kuongea, kwa sababu wanaweza akawa anataka kuuliza kitu wakashindwa. Alright. Naomba mnisikilize vizuri katika pointi hii. Ai. Katika mazingira ya namna hii hapa utaenda kukutana na hiki kitu hapa. Angalia, huyu ni Euro USD. Ni Euro USD. Euro USD katika ile eneo hii ni day 1, sawa? Hii ni day 1. Unakutana naye amekaa katika mazingira ya namna hii. Katika mazingira ya namna hii. Tunakuja kuangalia kwamba katika hili eneo, kwanza moja, hatuna market structure katika hii point, katika point hii. Hatuna market structure. Huwezi kusema kwamba hapa kuna structure yoyote ambayo inakuambia kwamba hii market itaenda chini. Otherwise utumie
historia ya nyuma huku kuja kuconnect hizi dots katika hili eneo. Sasa issue ni kuja kuingia katika hii point kwamba mimi nitakuja kuingia moja kwa moja katika hili eneo. Sasa unakuja kukuta kwamba kuna liquidity nyingine zipo huku juu. Je, nitakuwa na uhakika gani? Nitakuwa na uhakika gani kama hii market haitakuja hapa bali itarudia katika hii point? Na nitakuwa na uhakika gani kama itarudia hapa na sio hapa juu kwenye hii shadow? Kwa sababu tunasema kwenye shadow za time frame kubwa ndio kuna liquidity kubwa. Sasa mimi ninachokifanya sitadili na previous price ambayo ni ya muda mrefu katika hili eneo. Nitadili na current price. Kwa mfano, ningekuja kudili na hili eneo. Na wengi walikuwa wanasubiri katika hili eneo, na hii entry niliwatumia kwenye grupu nadhani. Kwenye grupu la Telegram hapo niliwatumia. Sasa nakuja kuangalia kwamba hii market, nakuja kuangalia arrangement of candle ambazo zipo katika hii point. Kwamba hii market mimi imeshafika hapa, imeshafanya imesha revise, imeshashuka chini. Sasa kama imeshuka hapa, manake mimi hapa siko ndani katika hili eneo, siko ndani. Ila nitakachokiangalia katika hii point na kuja kuangalia arrangement of candlestick. Sawa sawa. Sasa hapa siwezi nikasema kwamba kuna validation na invalidation kwa sababu hakuna market structure yoyote katika hii point. Ninachokuja kuangalia kwamba ni arrangement of candles, kwamba hii market imeshafanya breakout katika hii ambayo imetumika kama flip tu, kwa sababu arrangement ya candlestick zipo zaidi ya mbili katika hili eneo moja. Candlestick ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ambazo ziko hapa. Lakini nakuja kuangalia kwamba hii market imeshatengeneza bearish move tayari. Je, mimi niingilie wapi katika hii pointi? Nakuja kuangalia katika hii candlestick iliyofanya bearish move katika hii point. Hii candlestick iliyofanya bearish move, ungekuwa unaangalia order block, manake ungekuwa unaiangalia hii ambayo ni last bullish candle ambayo ilikuwa ni hii. Sio kama mnaiona hapo, ni hii. Nimeikuza vizuri, ungekuwa unaiona hapo. Lakini hapa mimi siiangalie hapa, naiangalia hii bearish candle hii hapa. Ndio naiangalia hii bearish candle ambayo hii. Ndio naiangalia hii. Sasa katika hii nakuja na divide at the middle kama inavyoonekana hapo at up. Kwa ningedili na hili eneo hapa kuanzia hapo mpaka hapo. Sasa nikishadili na hili eneo ambayo hii ni bearish candle ambayo iko hapa, nakuja kuangalia hizi liquidity ambazo ziko hapa. Sio lazima, kuna mtu mwingine ataiangalia kuanzia hapa ambapo imeundwa hapa. Utapata matukio tu. Sasa matukio ambayo utaipata, utakayoyapata hapa katika hii candlestick hii ya mwisho ambayo ni bearish candle ambayo ilitengenezeka hapa. Usiangalie liquidity ambazo zitakuwa hapa chini katika hili eneo, hapa chini katika hii candlestick. Angalia liquidity ambazo zimetengenezeka, kwa sababu katika hii candlestick tutakuwa na maeneo matatu katika hili eneo hapa. Kwamba hii candlestick yetu ambayo ni bearish imekaa katika hili eneo ambayo nimeitengeneza mimi kuwa black. Ni black in color ambayo nimeiweka hapa katika hili eneo. Sasa katika hii candlestick mimi nakuwa nimeiweka katika maeneo mangapi? Katika maeneo makuu matatu katika hiyo hiyo candlestick ambayo naitengenezea hapa. Kwa wale ambao nimewafundisha mimi hivi vitu, nimeshawafunza, nimeshawaelekeza vizuri. Katika hili eneo utakutana na hili eneo ambalo lipo kwenye premium ya hii candlestick, lakini kuna eneo ambalo lipo kwenye equilibrium ya hii candlestick. Lakini pili, tatu, kuna hili eneo ambalo lipo kwenye discount ya hii candlestick. Kwa katika hili eneo, ili niwe comfortable na hii, napokuja kuangalia na kuja kuangalia liquidity ambazo zipo kwenye premium ya hii candlestick ya day 1, ninapoenda kwenye time frame ya 1 hour ambayo ni coordinate ya time frame ya day 1. Kwa katika mazingira haya, napokuja kuangalia entry na kuja kuangalia liquidity, kwamba hii market unaweza kujikuta wakati inashuka inatengeneza hii candlestick kwenye time frame ya 1 hour ilikuwa inatengeneza kitu cha namna hii, inatengeneza hivi kwenye time frame ya 1 hour imetumia hapa. Kwa hiyo utajikuta kwamba kuna validation hapa, lakini pia kuna validation katika hii point, na hapa kuna invalidation na hapa kuna invalidation. Sasa mtu anakuwa anachanganya mambo, nitumie hii hapa au nitumie katika hii point hapa. Sasa unakuja kuangalia kwamba hii ipo kwenye discount area ya time ya ile candlestick ya day 1. Kwa unaitumia hii ya hapa juu ambayo ipo kwenye discount, ipo kwenye premium ya kwenye time frame ya nini? Ya day 1, kwa sababu mimi nataka kusell.
lakini ningekuwa nataka kwenye kubai, manake ilitakiwa ni buy kwenye area ya discount ya kwenye candlestick ya day one, kwa sababu tunasema kama una buy kwenye discount level, lakini kama una sell kwenye premium moti level. Lakini ukikutana na liquidity ambayo ipo kwenye equilibrium point, tunasema ni neutral trade, ambayo inakuwa na risk yake inakuwa ni kubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza kuachana nayo au ukapunguza SR ya nani root size yako ili kupunguza risk. Kwa hiyo risk yako inakuwa imetengenezwa kwenye root size ambayo unaitumiaga. Kwa sababu ukitumia pips utakuta pips ni nyingi. Alafu kuiacha hiyo trade unaweza kusema hii itaenda. Kwa hiyo unachokifanya hapo kwamba likitokea la kutokea, basi nipunguze root size yangu kwa sababu risk yake itakuwa ni kubwa zaidi. Sasa katika mazingira haya kitu ambacho nakuwa na kifanya hapa ni hiki. Kwa hapa ningekuja kudili na hili eneo hapa. Ningekuja kudili na hili eneo. Kwa hapa ndipo patakapoenda kunipatia liquidity ambazo nitakuwa nazo pale kwenye time frame yani 1 hour. Nitadili na hili eneo hapa katika hili eneo. Nakuja kwenye time frame ya 1 hour. Kwanza nimeeleweka hapo? Unaeleweka? Yes, unaeleweka. Kama unakuta haunielewi, unakuja hapo unaweka chochote ili nini? Wao unaniuliza ili twende kwa pamoja. Sawa sawa? Twende kwa pamoja. Nilijua tutakuwa wachache lakini tumekuwa wengi. Nilijua tutakuwa wachache kwa sababu ya mambo ya Telegram sasa hivi nazingua sana, lakini tumekuwa wengi sana. Wengi wanashindwa kutumia VPN kwa sababu ya mambo hawajazoea. Sawa sawa. Sasa katika mazingira hayo nakuja kuangalia kwenye time frame ya 1 hour. Nakuja katika hii point. Nakuja kwenye time frame ya 1 hour katika point hii. Sasa nakuja kuangalia kwamba eneo ambalo nilikuwa nimelishade ni hili, ambalo limeconsist ile bearish candle ni kuanzia hapa mpaka katika hii point. Unakuja kuangalia kwamba hii market wakati inashuka katika hii point ilikuwa imetengeneza hiki kitu. Ilitengeneza hii swing ambayo ni swing formation low, swing formation high katika hii point chap hii hapa. Then imekuja kutengeneza kitu cha namna hii hapa. Kitu cha namna hii ambacho nilikuwa nakiongea pale. Huo wamekutengenezea kitu cha namna hii ambayo ilikuwa ni hii na hii. Sasa watu walikuwa wanashindwa kuelewa watumie hii au walitumie hii na kwa nini. Kulikuwa na reason behind ya kuja kuitumia hii point hapa kuliko hii. Moja, hii ipo kwenye discount level wakati hii ipo kwenye premium level. Hiyo ilikuwa ni sababu ya kwanza ya kuitumia hii kuliko hii. Alafu kitu cha pili, hii hapa ilitumika kama micro. Kwa wale watu ambao nimewafundisha watakuwa wanaelewa vizuri. Hii ilitumika kama micro retest wakati hii inaonekana ni flip hii. Kwa maana nyingi kwenye flip tunasema market huwa ina tabia ya kurudi katika hiyo point. Kwa katika mazingira hayo entry yangu mimi ilikuwa imebase katika hii point, katika point hii. Kuna mtu ambaye alikuwa ameweka hapa na kuna mtu ambaye aliweka SR yake hapa. Hakuchukuliwa katika hii point. Yani SL yake haikuwa hitted na entry yake ilichukuliwa. Sawa sawa. Lakini kuna mtu mwingine alisema mimi nitaweka kwenye flip level hapa, lakini SL yangu itakuwa hapa. Lakini inakuwa ni kubwa sana. Na mara nyingi ukiweka exactly hapa, mara nyingi labda kama unatumia standard unatumia SN account, lakini kama ni standard account manake unashusha kidogo katika hii point. Kwa hii market ingekuchukua hapa katika hii point. Kwa mpaka sasa hivi ungekuwa upo ndani na niminia na hizi pips ambazo ziko katika hii point. Maana ungekuwa na pips kadhaa katika point hii. Ungekuja nazo huko. Ambazo ni pips 88 until now. Alright? Kwa ungekuwa katika mazingira hayo hai. Naeleweka hapo eh? Mnaelewa? Ndiyo, naeleweka. Sasa na waamuru watu ambao nimewafungia mike huku ili waweze kuongea. Kama mtu ana swali anaweza
akauliza. Sawa sawa. Sasa katika mazingira hayo unakuja kuona kwamba vitu ambavyo ungekuwa navyo hapo, kwa riski yako ilikuwa ni ndogo sana. Kuna mtu ambaye anaelewa kwamba hiki kitu ambacho nimekifanya kina uhakika, anaweka hapo. Lakini remind you, niliwaambia kwamba mimi sifundishi mtu ambaye ana chess sniper entry kuliko blue. Kuna watu ambao wamekuwa watumwa wa namna hiyo, kwamba anatafuta sniper entry kuliko anavyotafuta blue, kwamba ame hit SL 10, amekuja kubahatisha moja ndo anakuja kuwapostia kwenye group kwamba angalia hii sniper niliyoifanya. Mimi sio muumini wa hicho kitu. Nataka kufanya kitu ambacho nafsi yangu inapenda kukifanya, sio nimrudishie mtu usifanye hivyo. Sasa katika mazingira haya unakuja kuangalia, ukirudi kwenye tantrum ya day 1 huku, utakuja kuangalia mazingira ambayo umefanyia entry yako. Manake yapo kwenye ile bearish what? Bearish candle. Sasa katika mazingira haya sasa, naomba unisikilize vizuri. Katika mazingira haya unaweza kujikuta kwamba inside this bearish candlestick hawajakuachia liquidity, all right? Hawajakuachia liquidity katika mazingira ya hii bearish candle. Hawajakuachia liquidity hapa ndani katika hii bearish candle. Kama hautaona liquidity yoyote katika hii bearish candle, tunasema unapaswa kuangalia kwenye ile bullish candle ambayo ipo mkabara na ile bearish candle ambayo umeitengeneza pale, ndipo utakapopatia liquidity. Endapo utaenda kwenye coordinated time frame ya time frame husika ambayo unaitumia kwenye kufanyia analysis, ambapo ukienda kwenye time frame ya kufanyia entry, kama utaona liquidity, manake angalia mkabara na ile candlestick, utaenda kuona liquidity ambayo iko pale na kuruhusu kufanya nini? Kufanya entry. Namaanisha nini? Namaanisha kitu cha namna hii. Unaweza ukatoka katika eneo hilo hapo, ukatoka katika eneo hili hapo, kwamba hii ni day 1. Tunategemea kwamba hii candlestick inipe liquidity wakati hii market inashuka, inipe liquidity kwenye time frame ya 1 hour. Unajikuta kwamba market kwenye time frame ya 1 hour imetengeneza straight away market, yani imeshuka tu mazima namna hii. Haijakupa liquidity yoyote hapa. Ni straight away market ambayo imeshuka tu. Sasa utakuja kuangalia katika hii point wakati hii market inapanda, kwa sababu hii market inapanda katika hii point ilikuwa inaenda hapo. Kwamba hii market, manake hii bullish market hii bullish candle hii hapa, imekuja kutengeneza movement ya kwenda juu ambayo ni hii hapa, ambayo utakuta kwamba imetengeneza kitu ambacho tunasema ni validation na invalidation katika hii point. Kumbuka, naomba unote hiki kitu. Tunasema any broken liquidity ni entry point ya direction, ya opposite direction. Namaanisha nini? Namaanisha kitu cha namna hii, kwamba tulitegemea wakati hii market inapanda katika hili eneo, inafanya hiki kitu, wakati inapanda inaenda huku. Tulitegemea kwa kuwa imeshatengeneza hiki kitu ambacho tunasema ni validation katika hii point, imetengeneza hapa kwamba this is validation and this is invalidation here at this point here. Na tulitegemea hii market inapotoka huku juu, inapotoka huku, manake ije ichukue hizi liquidity za point hii hapa, then hii market iende wapi? Iende huku juu, iendelee kwenda huko juu. Ndio kitu ambacho tulikitegemea hapa. Lakini tunasema hii market, kama hizi liquidity za hapa zimevunjwa, tunasema any broken liquidity ambayo imevunjwa itakuwa ni entry point ya opposite direction, kwamba hii market imekuja kuvunja katika hii point huku chini, imekuja kuvunja huku. Sasa kama imekuja kuvunja katika hii point huku chini, manake hii market inatakiwa kuja kuchukua hii liquidity hapa ambayo ilivunjwa. Kwa mfano, labda let us say kwamba, mtanivumilia kama story ninazo nyingi, lakini na imani zitawasaidia. Katika point hii hapa tuna imani kwamba, let us say kwamba hii market yangu ilikuwa inaenda juu katika mazingira ya namna hii, ikafanya kitu cha namna hii. Sorry, naomba tutengeneze kitu fulani hapa. Aya, katika haya mazingira market yangu, let us say kwamba ilikuwa imetengeneza hiki kitu, then market inatengeneza kitu cha namna hii, then hii market inatengeneza hiki kitu, then market ndio inafanya hivi. Sasa kwa hii market unaweza kujikuta kwamba tulikuwa tumetengeneza kwamba kwa kuwa hii market imetengeneza manake imetengeneza shift mbili, kwamba hii wamekupa kwa ajili ya entry hii. Hii ndio entry yetu ambayo umepewa.
na hii ni validation ambayo ni ndogo, alafu matured ambayo hii tunasema ni premature kwa ajili ya entry, lakini matured shift ni hii ambayo validation yake ni hii na invalidation yake hapa ni hii hapa. Kwa ndani ya hii kuna liquidity nyingine ambazo ziko hapa katika hii point, kwa sababu katika validation na invalidation tumeshazoea kwamba inatengeneza kitu ambacho tunasema ni premium, discount na nini na equilibrium. Kwa sasa nikiwa na buy, manake natakia nije ni buy kwenye discount katika hii point hapa. Sasa ukiona kwamba hii market tulitegemea inapotoka huku ambao tunasema ni engineered price hapa, baada ya kutengeneza hii liquidity engineering hapa, kwamba itoke hapa ije ichukue hapa then iende huku juu, ndio kitu ambacho tulikuwa tunakitegemea kitokee katika haya mazingira. Lakini sasa ukikutana na hii market ambayo imetoka katika hii point huku na ikavunja hii liquidity, tunasema the broken liquidity will be the next entry katika opposite direction, kwa sababu hii market tunategemea iende juu. Sasa imekuja kwenda huku. Kwa hii market tunategemea inapotoka huku chini itengeneze kitu cha namna hii hapa. Inakuja kutengeneza kitu cha namna hii then itashuka hapa. Sawa sawa eh? Then tutakuja kuingilia katika hii point, katika hili eneo hapo. Kwa hii ndio itakuja kuwa entry. Na kwa wale ambao zile liquidity, na dhani hii wanajua kwamba inaitwa overthrow, ni overthrow hii. So sawa, kwa market itakuja kuingia hapa, kwa sababu tunasema the broken liquidity inakuja kuwa next target ya kuja kuingilia katika mazingira haya hapa. Kwa katika hili eneo ndio kitu ambacho nakuja kukiangalia katika hii point. Katika mazingira haya sasa, sorry kidogo, nilikuwa na interruption hapa. Sorry, nilikuwa na interference kidogo hapa, lakini na imani mnanielewa. Kuna watu ambao wamechelewa kuingia, wengine ndo wanaingia sasa hivi. Hivyo na imani tutakuwa pamoja. Lakini nimerekodi hii hii meeting, kwa hiyo nadhani mnaweza mkaipata YouTube. Sitawawekea hapo kwenye group, nitawawekea YouTube pale. Mtaipata pale. Sasa katika mazingira haya sasa kama nitakosa kuipata hizi liquidity ambayo nilikuwa naisema hapa, kwa hiyo hii itakuwa imejengwa na hii hapa katika hii point hapa. Kwa nitakuja kuangalia liquidity ambazo zimetengenezwa hapa. Nadhani kwa Euro USD nimemtumia huo mfano na mmenielewa vizuri. Njoo kwa pound dola GBP USD uone ni kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika katika pointi hizo hapo. Nimesema hivi vitu vinapatikana sana kwa pair za USD, ingawa na kwenye pair nyingine zipo, lakini worklet yangu au nimefanya hiki kitu sana kwa pair za USD, naona kinaitika, kinafanya vizuri zaidi. Yani mambo yanakuwa mazuri zaidi kwenye pair za USD kuliko pair nyinginezo. Angalia katika pointi ya namna hii hapa nakuja kuangalia nakutana na hiki kitu hapa. Kwa nakuja kuangalia liquidity ambazo zitakuwa katika hii point. Hapana OB hapa. Otherwise OB itakuja kupatikana endapo tutapata, kwa sababu hii itakuwa ni swing formation low, hii itakuwa ni swing formation high. Lakini hapa hatuna OB hapa, kwa sababu hatuna validation na invalidation katika hii point hapa. Hatuna. Kwa kitu ambacho ningekuwa nakitumia ni hicho kitu ambacho nakiangalia kwenye hii candlestick, bearish candle. Nina nini hapa ndani katika hii point? Nina nini hapa? Kwa nakuwa nimesha maki hapa kwamba hii market, otherwise bearish yangu market inawezi kaja kufili hili gap, kwa sababu hili tunasema ni gap. Kwa wale ambao tumesoma nao hapa, tuliangalia namna void inavyokuwa filled. Hii tunasema ni void region. Namna gani inakuwa void? Kwa sababu hii market inawezi kaja hapa. Kwa wale ambao wanaelewa vizuri kwamba entry ambayo nitakayoifanya hapa nitaihold until this point here, mpaka katika haya mazingira hapa, kwa sababu nakuja kufill hii region hapa ambayo imetengeneza void kubwa katika eneo hii. Sasa katika mazingira haya
nakuja kuangalia katika mazingira haya, nakuja kuangalia hiki kitu hapa kwamba mimi market yangu kama ilikuwa sijaikuta huku na tulifikishwa na NFP katika key point hapa. Na niwakumbushe tu kwa wale ambao hawajachukua video za fundamental, mnakosa hela nyingi sana sokoni kwa sababu ya fundamental. Zile video ziko tayari, ziko nane tu, zitakupa kitu kikubwa sana ambacho unaweza kaacha kusoma kutrade hizi technical. Ukawa unasubiri tu mimi nitakuja ni trade NFP au CPI au PPI au FOMIC. Unaweza kaa unasubiri tu kwamba hivi FOMIC ni lini, CPI ni lini, nitatrade hizo tu. Kuna hela nyingi sana unazaita sokoni hapa. Nimesimplify sana. Kwa wale ambao watakuwa tayari wanione, wachukue zile video wakajisomea huko. Kuna mambo mazuri sana pale ndani. Nimeyaweka pale. Alafu bei yenyewe ni kama ni bure tu, nimeamua kuzigawa ni kama bure. Sasa katika mazingira haya unakuja kuona, kwamba haya, nije kwenye time frame ya one hour baada ya kuona hicho kitu hapo. Kwenye time frame ya one hour nakuja kuona katika hii point. Sasa katika point hii angalia sasa katika haya mazingira. Nakuja kuona kwamba liquidity zipo nyingi wakati hii market inashuka. Angalia hapa. Imeshuka katika hii point, imetengeneza liquidity katika hii point, imetengeneza liquidity katika hii point, imetengeneza liquidity katika hii point, imetengeneza hiki kitu. Ilikuwa inaenda, imetengeneza hizi liquidity. Kwa ziko nyingi. Sasa nitumie ipi katika hii point? Katika point hii nitumie ipi katika hii point hapa? Nitumie ipi katika entry? Nakuja kutumia hii ambayo nimeiona ipo kwenye premium region, ipo kwenye premium region kwa sababu mimi nataka kufanyaje? Nataka kuseli. Natumia hii hapa. Kuna mtu mwingine angeweka hapo ya SRO yake, lakini kuna mtu mwingine angeweka huko, kuna mwingine angeweka huko juu. Kwa itategemea na akaunti yako ipoje na unafanyaje. Kwa kuna mtu ambaye entry yake inakuwa katika pointi hiyo. Sasa ukija kuangalia kwamba huyu mtu imemchukua katika his point hapa, kwa angekuwa yuko ndani katika hili eneo hapa, katika hili eneo. Na kuna mtu ambaye anakuambia mimi nataka nitumie nipate entry ambayo slipping point yangu naipata kiurahisi. Yaani kwamba sitakuwa na mashaka makubwa sana wakati natafuta hiki kitu hapa. Kuna mtu ambaye anakuja kuona kwamba mimi nitapata liquidity ambazo zitakuwa hapa ndani hapa katika hii point mpaka katika point hii. Sasa hapa anaenda kwenye time frame ya chini zaidi, manake hapa ataenda kukutana na liquidity ambazo ziko hapa ndani kwenye time frame ya chini. Lakini kama wewe huwezi kwenda kwenye time frame ya chini zaidi, manake unaingia at the middle of this liquidity katika hii point. Naingilia katika point hiyo hapo, naachana na hii. Then SRO yangu inakuwa pale pale juu. Ingawa nilishawafundishaga kwenye entry za namna hii, unaongeza angalau pips ngapi hapa juu? Pips mbili au tatu hapo juu ili mambo yaende vizuri zaidi. Aya, unakuja kukuta kwamba huyu mtu mpaka sasa hivi angekuwa yuko ndani na a lot of pips angekuwa ameshazikava katika point hii. Ambaye ana pips 126 mpaka sasa hivi, angekuwa na dola za kutosha katika maeneo hayo hapo. Nimani nimeeleweka hapo? Njoo kwa Audi USD. Njoo kwa Audi USD katika mazingira haya. Njoo hapa kwenye day one. Unaweza usione. Katika haya mazingira unakuja kuona hiki kitu hapa. Unakuja kuona kitu cha namna hii hapa, ambacho ni hiki hapa. Sawa sawa eh? Alafu paka katika hii point hapa. Unakuja kuona hapa. Sasa ni kitu gani ambacho nakuwa nakiona katika hii point? Naweza nikashade ili kuona kwamba kitu gani ambacho nakiangalia kwenye zile time frame za chini. Kwenye time frame ya one hour. Naona hapo. Naenda kwenye time frame ya one hour hapa. Naenda hapo. Nakuja kuona kwamba angalia hapa. Sasa ndo kitu ambacho nilikisema kwamba sometimes unaweza ukajikuta kwamba unakutana na straight away market. Straight away market ndo kama hii hapa. Sijaona kuna swing formation
high na swing formation row katika hii point. Na kuja kuangalia nyuma yake kuna nini. Hii market ilikuwa imetoka katika point ya namna hii. Kwamba hii market wakati inatoka hapa juu, ilitoka hapa, ikatengeneza hii. Haijaja kuvunja hapa, ikatengeneza the bottom katika hii point. Ikatengeneza bottom ambayo haijavunja hapa. Kwa kulikuwa hakuna validation hapa katika hii point. Ikafika hapa. Sasa ukifika hapa, maana kunategemea kwamba hii market itakuja huku, then itarudi chukui hizi liquidity hapa, then market itafanyaje? Itaenda. Itaenda huko juu. Itaenda katika haya mazingira ya huku juu. Lakini sasa ukija kuangalia kwamba hii market katika point hii, unakuja kuangalia kwamba hii market imetoka katika hili eneo hapa juu, imekuja kuvunja hapa. Kwa katika, sorry, wakati imetoka huku, imekuja kuvunja mazima katika hili eneo. Sasa, kuna liquidity ambayo tulikuwa tunaiangalia hapa katika hii point, ambayo ilitakiwa tuitumie kama buy point, kama eneo la kwenda kuchukua entry ya kubai hapa, lakini ikavunjwa. Kwa once again, tutaitumia hii point kutafuta liquidity ya kwenda nayo chini. Hii market inatakia kwenda nayo wapi? Kwenda nayo chini. Lakini kuna watu ambao walitumia hili eneo la void, lakini wakaja wakaangalia kwamba labda kuna mtu ambaye alitumia hii kama FVG, alitumia hii kama FVG, kama FVG mpaka katika hii point. Kuna mtu alipata entry kulingana na hii FVG, lakini mimi ningeitumia hii, ningetumia zote mbili, ningetumia hii kama confluence ya kwanza, lakini pili ningekuja kuitumia hii kama confluence ya pili, confluence ya pili, kwamba entry yangu ingebezi katika hiyo point, katika hii point hapa, katika hii point hapa. Sawa sawa, kwa sababu hii ndio ingetumika kama OB. Yaani wakati hii market inaenda huku juu, kulikuwa na last bearish candle ambayo unaiona ni hii. Ambayo unaiona ni hii hapa. Kwa hii ningekuja kuitumia, yani hii yote hii ningekuja kuitumia kama nini? Kama entry yangu. Wakati hii market inaenda wapi? Inaenda chini. Kwamba hii market ilipaswa, kwamba hii market inapotoka huku, ilipaswa ishia kwenye hii OB, kwamba ihit inapotoka huku juu namna hii, ihit kwenye hii OB hapa ndani, then hii market iende. Lakini hii OB ilivunjwa kwa sababu hapa nilikuwa na validation na nikawa na invalidation, nikapata hii OB hapa, lakini ilivunjwa. Sasa hapa hii ndio ningekuja kuitumia kama entry ambayo ningekuja kuchukuliwa katika hii point. Kwa entry yangu ingekuwa ni hii hapa kwenye hii OB hapa, ambayo zero yangu ingekuwa katika hii point, katika point hii hapa juu. Sasa katika maeneo haya hapa ndio yale ambayo tunasema kama utaona zero yako ni kubwa namna hii, unaweza ukaenda kwenye time frame ya chini zaidi ukaminimize hii esero yako katika hili eneo. Sijui tunaelewana hapo. Kwa hapa ningekuwa niko ndani katika hili eneo ambapo tunategemea kwamba hii market ije mpaka katika around this liquidity here, mpaka katika haya maeneo ya hizi liquidity, katika hii point hapa mpaka katika point hii hapa, yani iingie hapa ndani katika hizi, kwa sababu hapa ndo tuna a lot of liquidity katika hili eneo. Kwa hii market itoke hapa nilipofanyia entry ije ingie hapa. A lot of pips, ni pips nyingi sana ambazo ningetoka nazo katika hii point. Ambao ni pips 288, approximately pips 300. Unanielewa waheshimiwa? Yeah. Njo kwa kiwi dola, kiwi dola utaona kuna vitu vya namna hiyo, utaona kuna vitu vya namna hiyo. Hapa tungetumia hiki kitu hapa. Sawa sawa, ambayo ni hiki kitu hapa. Si kama mnaona, yani hakuna haja tena once again ya kuja kwenye time frame hii, kwa sababu naona kabisa kwamba ni kitu gani ambacho kinafanyika hapa. Nakuja kuona katika hii point. Hii market ilipokuwa inatoka huku ilitengeneza hiki kitu. Hiki kitu ni flip. Hii ni flip.
ika market sana hapa, then ikavunja, then hii ikawa ni micro, then market ndio ikaenda huko chini. Kwa entry yangu ingekuwa kwenye hii. Baada ya hii ilikuwa ni micro, na tulisemaga round inakuwa ina hit inside. Kwa hiyo ingekuwa hapa katika hii point, ndio ingekuwa entry yangu katika hii point hapa. Kwa hiyo ungeitumia hii kama flip, sawa sawa, eh? Ungeitumia hii kama flip, lakini ungekuja kutumia, kama utaenda kwenda kuchimba zaidi, utakuja kugundua kwamba hii market ilikuwa inatoka huku chini. Inatengeneza hii ni swing formation low, hii ni swing formation high, swing formation low. Then hiyo ilikuwa ni swing formation high, then hii ikawa ni swing formation low katika hii point hapa. Sawa sawa, eh? Hii ilikuwa ni swing formation high, then hii ikawa ni swing formation low. Kwa hiyo tulitegemea hii market inapotoka huku ije ivunje hii swing formation high katika hii point hapa. Then hii inge retain hii pressure ya hii market kutoka huku juu. Then hii ilitakiwa kuretain hii pressure, then hii market iende kule juu. Lakini ikavunjwa once again katika hii point hapa. Kwa entry yetu ilikuwa imebenzi katika hii point, ingetakiwa kutafuta hapa. A broken liquidity should be the entry of the opposite direction. Nadhani mmenielewa hapo. Nadhani mmenielewa hapo nini. Kuna watu nimeongezea kitu, kuna watu nimewakumbusha na kitu hapo. Naomba mwenye swali aniulize hapo. Naomba mwenye swali aniulize. Maiko nakuona hapo. Maiko nimekuona. Sijui kwa fikiri sijakuona. Wewe jamaa, nipo rafiki yangu, nafuatilia somo hapa. Haya sawa. Nimekuona vitambo sana. Unatema mambo mazuri. Sawa sawa. Ni mentor huyo, nimemtaja ni mentor. Nadhani wengine hamfahamu. Wale ambao ni wakongwe wa FBI nadhani wanakuwa wanamfahamu vizuri. Sawa sawa, eh? Haya. Na nadhani nimeeleweka hapo. Haina haja ya mimi kwenda mbali sana. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Haya mambo ni magumu sana kuyafanya kama ninavyoyafanya hapo endapo utakuwa na information chache. Mara nyingi sana kuna watu ambao wanatumia technical tu, wanakuambia technical ndio kitu, kila kitu, yani ndio each and everything. Yani wanakuambia technical ni kila kitu. Lakini mimi kwa sasa nimejanjaruka. Technical sio kila kitu. Naomba unielewe vizuri hapo. Otherwise uwe una trade derivative. Derivative kule kwa sababu yale madude hayana information. Hayana economical issues, hayana yale madude yale. Yale una trade chart, ndio maana yale mara nyingi ukitumia price action unayapiga kuliko ukitumia strategy nyingine yoyote. Yale madude yale. Lakini kama una trade currencies, yana currencies zina a lot of information kwa sababu tunasema information ambazo unakuwa unazi trade huku, una trade economical issues, unakuwa una trade uchumi wa mataifa tofauti. Kwa ndani ya mataifa hayo ambayo unakuwa una trade hizo currencies zao, manake ndani yake kuna data. Kwa sababu tunasema uchumi ni data. Sasa hizo data ndio unatakiwa uzipate, na hizo data zipo in terms of fundamentals issues. Ipo katika in terms tunasema economic issues, wanazirelease kama news ambazo tunazisoma huko. Kwamba hii news imetoka hivi kwa sababu ya uchumi wa nchi fulani umekaa hivi na hivi. Ndio kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapo. Sasa katika hizi chati, yani kupredict hizi direction, mara nyingi tunaanzia kwenye data kwamba najua kwamba sasa hivi Euro USD ataanza kuseli kwa sababu ya data zake zimekaa hivi na hivi. Baada ya hapo ndo nakuja kwenye chati, kuja kuangalia kwenye chati, kuangalia je, hapo ndo naanza kutumia the strategy zangu. Sasa kama ni price action, BTMM, Elliott au whatever, unatumia kitu gani? Kama ni ICT au smart money concept, utajua kwamba wewe unatumia strategy ya namna gani. Baada ya kujua, yani general view na kuwa nayo kichwani kwamba Euro USD will be selling au Euro USD will be buying. Sasa nikishajua hicho kitu, ndipo ninapokuja kuangalia kwamba kwenye technical chart yangu, hiyo ni final confluence. Yani unapokuja kuchorachora mistari yako, hiyo inakuwa ni confluence ya mwisho. Lakini direction yako unaijua kwamba direction ya Euro USD atakuwa na buy, direction ya GBP USD atakuwa na buy, GBP whatever ni pair gani. Baada ya hapo
nakuwa naangalia kwamba je entry yangu mimi niingilia wapi sasa, ndio nakuja kwenye technical issues. Kwa technical issue sio kila kitu, tunaanzia kwanza kwenye data, nipate data na vitu vinginevyo huko vitakuwa vinanielezea au vinanielekeza nifanye nini. Sasa usipojua hayo mambo, mwisho wa siku utaishia kubeti au utaishia kuhaso sana, mambo yatakuwa magumu sana kwako, mambo yatakuwa magumu sana. Kwa hiyo nina imani na walaisishia hizo njia, ili ujue kwamba data tunazifanyaje. Tunapata zile video ambazo nimesema ziko nane, ukishazipata zile mambo yataenda kuwa sawa kwako. Sina la ziada leo, niwatakie siku njema, asubuhi njema, na leo ni Jumatatu. Nina imani mpaka Ijumaa watu watakuwa wamefikisha target za wiki au za mwezi kabisa, kulingana na market ambavyo imekaa hapo. Niwatakie siku njema wa kwangu. Ndio wako pia mkuu.